DJ Ndiesh, uko sawa? Ignitaz, mambo vipi? Chukua mic pia. Usiogope. Mambo vipi? Poa sana. Niko fresh? Fiskali sana. Kwanza hata niulize mix ziko kadhaa pale. Sijui kama naweza kutudia one more piece. Mambo niko metayarisha tu hiyo moja. Tunaweza pia. Gani? Iko hapo. Tutawachagulia moja. Sawa. Maybe mjitambulishe tu jina kamili. I'm Ben. Benson Gachukia. Yeah. The leader of Ignitaz. Sawa. Sawa leader. Mimi naitwa Anthony Mureithi. Mimi ndiye treasurer wa Ignitaz. Wewe ndio machuma. Nitakutoanisha after this. Joseph Maina. Mimi ndo stunt manager. Stunt manager. Bwana kuvunjika hapo sawa. Mimi naitwa Janice. Yeah. Sami Semelini. Best lady dancer in this group. Sawa. Na mimi naitwa Jonte. Na mimi ndio member. Wewe ni member tu. Down to earth. Mimi naitwa Audrey. Mimi ni member tu. Jonte, mic yako ni kama tu kukusikia unaweza jintroduce. Naitwa Jonte na mimi ni member. Hapo sawa. Yeah. Sijui mna fellowship church gani? Na pastor wenu ni nani? Mko under which pasi? We fellowship in PCA kwa farmers. Pale on your way to Ka West pale Maziwa. Yeah. Pastor wetu ni Evangelist Julius Geshohi. Yeah, he's new lakini anatujua. Yeah. Anawajua. Yeah. Tukimuuliza atasema anawafahamu. Sisi ni watoto wake. Kweli? Mm-hmm. Kwa sababu kwa industry at times unakuta mtu ni msanii batana hiyo ana that spiritual covering, so I believe ni muhimu sana, au sio? So maybe mtu take through maybe preparation process yenu, how do you come up with mixes, how often do you rehearse maybe? Actually our rehearsals are daily. Not after hapa tunaenda. Okay. Hata kani Sunday unajua bado lazima we represent our church. Kweli. Alafu our mixes tunaondio na one choreographer of ours, DJ Dolphin. Yeah, and yeah, alikuwa dancer pia. Alikuwa dancer. Akakuwa DJ aka. Noma sana. Alafu it takes kitu 2 to 3 weeks to make one dance. We split into groups, yeah, as individuals. You do something then we complete it as one, then we make a mix. Yeah. Yeah. Na mna recruit aje? Maybe mimi kama mimi nataka ku join Ignitaz. Criteria ni gani? You know one thing dancers don't know. It's that usiseme wewe ni dancer mnoma. Kama ni dancer wa dancehall, jiestablish na hiyo. Kama ni b-boy, jiestablish na hiyo. Tukikuita auditions, tunakwambia uko poa dancehall, fanya hiyo, fanya b-boy. Unajua in a crew we must be people of kila mtu akona strength yake. Sasa as in see ni different strengths. Kuna msi yako Lingala, kweli. Kuna msi yako dancehall, kuna msi yako b-boy, hip hop. Nana. Okay. Inakuwa strong, inakuwa crew strong sana. Okay. Maybe unaweza tuambia tu how you guys mna manage ku stay intact spiritually. Maybe do you guys meet maybe for BS ama for fellowship? What do you do? What do you guys do ku are strong spiritually? Okay. Mm. Every day of before we start our practice, lazima BS. We pray, Bible study na so that we can grow pamoja. Okay, kila mtu anapatiwa siku yake. Yeah. As in Monday this is your day. Hivyo sasa kila mtu ana lead. That is a must. Yeah. Ndio, that is why as in mtu ana grow vizuri spiritually. Yeah. And tuseme kama for example siku anajua Bible tuseme hivyo. So at least inanipatia that courage and that motisha ya kushinda nikisoma Bible. More and more. Then I get something to share with my friends. Yeah. Sijui watu wakitaka kuwapata ama kuinteract na nyinyi, ku get in touch with you guys, sijui kama mko social media na handles ni zipi? Oh yeah, we are on Instagram, follow us Ignitaz Dance _254. Like our Facebook page. Yeah. Twitter tumelegea lakini tunarudi. Na mtachangamkia. Tunachangamkia. YouTube maybe clips maybe. YouTube ziko. Ignitaz. Wasi wanaweza cheki. Ignitaz with T-E-R-S. Yeah. And you say mwengeza. Okay. E-R-S. Yeah, search kwa YouTube. Yende YouTube channel yetu. Kuna gigi yote maybe mna perform soonest? Tutaweka tu kwa social media. Watu wataona kwa mtandao. Yeah. Nilikuwa nataka kuna mixes kadhaa hapa, so sijui niwarushie gani. Kuna soul mix na kuna hii ya Spafest. Okay. Ya kwanza imenibamba nikasema you have to do one more, au sio? Twende kazi.